Deep in the heartlands of Ngo, a gang is on a rampage. Magulu gulu. Shida shibi wewe. Sema shida. Wacha kelele. Iko shida. Sema iko wapi? Shida iko wapi? Sema shida. Uta kuniambia matanga France zimeirishwa. Bado bwana jaribu tena. Abolashi. Goto ya makoko imerushi. Bado bwana tena. Je. Sasa pazunda kuniambia kisi yake ile unga imeisha mafuta. Umekaribia. Sasa wacha nikuchapia maneno. Yes. Unaona majambazi? Yes. Kitoko kidogo wameingia kwa jikoni yenu. Wamemwaga unga, wamelamba chumvi. Magoma. Yes. Pale kakitiaki hakinashikwekwe. Yes. Kamelipuliwa na alisha pa. Kamelipuliwa bwana. Tafadhali papa, unachua machoko kama hizi zinafanyanga mtu analamba makofi. Tenga! Not once, but twice. Just. Hey. Eh? Shita ni nini? Wazee wangu. Yes. Iko shita. Unajua World Cup? World Cup tunatambua. World Cup. World Cup gani? Ile kikopo lake kubwa la uji bwana. Lizubila amechukua. Alafu unajua kuku zangu. Kuku pia amechukua. Aish. Ndeke. Wamekidnap mboka. Hey, wamenimaliza. Sisi tumetoka huku wakina shikwekwe. Yeah. Ile kisiaki. Alishababu amekanyagia chini. Alishababu amelipua kisiaki. Alishababu amelipua kisiaki. Sikia hapa. Papa, sipendi mchezo kama hizi. Sitafanya nikupakwe makofi. Sipendi mchezo. Pole. Hata nimetoka kukonfirm na yeye. Jinga imeexplode. It is true. Retama. Nauri. Hey. Utatuangamiza. Itakuwaje mimi? Ishakuwa. Strategy. Kitu pale. Itabidi tumelete intelligence. Itabidi tumelete reinforcement. Na mimi najua expert mmoja. Anaitwa Mzee Mkombera. Anapaganga dawa ya mende hapa mbele ya mgombe. Akipewa homa tu kule, anawasiaga tunawamaliza wote mzema. Hapo ni mapale. The game plan. Jambi. Ule mgeni ni Ronaldo ile kugia kulita. Ile Ronaldo iko na mguu mmoja. Acha. Wewe agia Mungu. Revenge is a dish best served with obusuma. Chindumbo Production presents in conjunction with Amahenjera Films. Starring the Luya version of Bradley Cooper, the Halle Berry of Ingo, Halle Mumbere, the Orlando Bloom of Shamahoho, Orlando Bulamu, and Funyula's own Mr. Bean, Mr. Lubinu. Hostage, Muliro Gardens Edition.